Sawa mwanangu, kama nimekuita hapa tuongee kidogo. Kwanza umesema mama yako angali kazini? Yeye mwako mkazi. Hapo mkazi mpaka leo. Yeah. Oh. Sasa ule kijana naye mweko ndani, ule mvulana mweko naye shule ndani. Yeye naye ameenda. Nani? Hakuna mvulana mweko naye shule ndani. Ah oh, ah. Ule mwamba kumi ana nino. Aya, ameenda huko shule ndani. Na nataka uniambie ukweli kama baba yako. Usinifiche kitu. Ombwele ukweli wane mwana. Ito maana atwana lono lusu. Hapa ni bisa ini bwana. Ah. Ya nini baba? Niko nataka nijue kuhusu mvulana mweko mundani. Mwaundana na kiaiza ole emwe to emwe endelea. Kuna mahusiano yoyote kati ya wewe na mvulana mweko na shimo mundani? Hapana, kuna mahusiano yoyote. Ni kweli kabisa uko unaniambia vipi? Baba ni kweli hakuna kitu. Kweli? Eh. Hakuna kitu, ni gakso tu mwenye anatoka state na alikwenda state nyingine akapataka ajali akaona aki kwanza akala kwanza hapa kunyumba, lakini mimi na yeye hakuna hata kitu. Kwanza yule ni mzee, mimi ngaki mtoto, papa nitampeleka wapi? Ah. Eh, hakuna kitu. Kweli kabisa. Eh. Sawa. Sawa, kama ile bibi onaka anyalomba kalwa, ah, sina taka kabisa. Hakuna kitu. Sitaki nisikie mabaria kama iko humu, sijui mabaria ya namna kama na hiyo, hapana. Sitaka kabisa vitu vya lupondo na uchumba ambako ule mnyumbamu. Sawa, nashukuru anemse yeshi leto ya molito mwana ucha anonui.
ni manyeo cho msao vivo na kama watenda taule emo eto mimi nashukuru kwa hii kitu papa ni mpitaji tule kaka sawa yeah. Vizuri sana sawa naona yeye mtaa sawa byangeni nashukuru anemse basi mwashika la byangeni wasalimia nyoja na tuwa mati sawa papa mbe sawa asante sana onimo mwai lelo byangeni asante. Tutaenda. Kuya tuende, ukuna kawiza munda vana. Kia tuende. Ah, that's your mona wa. Yano na ula umunga ni ya kato alutu muna ni ya wano. Wa, tuende. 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 Ndio mole wapi tunaenda? Tunaendelea mbali. Mimi na press code. Yeah. Hii hapo